Tanga Utalii Festival. Karibu mahabani. Katika tamasha letu la Tanga Utalii Festival, tuliona asubuhi tuanze kufanya mazoezi, na haya mazoezi hatujafanya bahati mbaya. Tunajua kesho kuna wenzetu ambao wanakwenda kwenye mashindano ya marathon. Sasa tuliona wasije wakakaa siku ya leo, wakatumia siku yao ya leo kunywa alafu kesho badala kwenda kushindana, wakawa wameenda kushiriki. Kwa hiyo kutumia fursa hiyo tuliona ni vyema tukawa tuna jogging leo ili watu wapashepashe misuli kwa ajili ya ushindani ambao utakwenda siku ya kesho. Lakini pamoja na hilo, kama nilivyotangulia kusema kwenye presi yangu, leo ndo tutakuwa ni kitovu cha burudani kwenye wilaya yetu hii ya Tanga. Yaani mtu yoyote amekaa popote anapofikiri sehemu ya kupumzika na kula burudani itakuwa ni hapa. Lakini tumefanya hivi si bahati mbaya. Kuna mambo makubwa mawili ambayo tuliyalenga. Tanga ni miongoni mwa maeneo ambayo yana fursa nyingi sana za kiutalii, lakini bado hatujapata nafasi ya kutangaza kwa kiwango kile kikubwa. Kwa hiyo tuliona tumie fursa hii siku ya leo kutangaza vile vivutio tulivyonavyo, lakini na vile vitu vya tamaduni tulizonazo sisi. Kwa mfano, kuna vitu kama vipepeo, ni feni za asili. Watu bado hajapata kujua hilo. Sasa tuliona tumie fursa hii watu waweze kuziona hivyo vitu vya asili ambavyo walikuwa wanatumia wazee wetu, lakini namna gani tunaenda sasa kuvitangaza na watu wakaanza kuvirudia kuvitumia. Kwa hiyo niendelee kutoa wito na kuwakaribisheni wanatanga wote. Leo wasifikiri sehemu yoyote ya kwenda. Leo ni ndani ya viwanja vya Tanga Urithi. Kutoka sasa mpaka 6 usiku itakuwa ni mwendo wa burudani. Itifaki kidogo ni burudani. Kwa hiyo niendelee kuwakaribisheni sana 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 kwenye shughuli kubwa na nzito hii ya leo. Hapa leo tuna mambo mengi. Mwanzo tutaanza na wale wataalamu na wapenzi wa bendi. Tutakuwa tuna bendi ambao watapiga live hapa. Lakini sambamba na hilo, ili kureflect hii dhana yetu ya utalii, tuna ngoma za asili za kwetu. Kuna watu huwa wanasikia baikoko huko, hawajui baikoko ni nini na inachezwaje, na kuna wakati mwingine zinachafua mpaka taswira. Ukisema baikoko, watu wanatafsiri tofauti. Kwa hiyo tuliona tumie fursa hiyo kuzileta hapa. Lakini pamoja na hiyo, kutakuwa kuna ngoma zingine za asili. Pamoja na ngoma za asili, tutakuwa tuna miziki ya kizazi kipya. Sambamba na miziki ya kizazi kipya, tutakuwa na miziki ya singeli, na yenyewe watakuwepo hapa. Kwa hiyo ni burudani mwanzo mwisho. Na staraji, kama kuna mtu yoyote ataboleka akifika hapa, ni wewe tu kuchagua unataka nini. Unataka vyakula vya asili utavipata hapa, unataka burudani utaipata. Hakuna eneo jingine ya kwenda. Leo ni Tanga Utalii Festival. Karibuni sana Tanga Utalii Festival. Karibu mahabani.